Ehe, vipi? Niambie, umesamehewa? Amekubali kukupa kazi nyingine? Amekubali kukurudisha tena kazini? Niambie basi. Una maana gani? Nakuuliza una maana gani? Nimekuuliza swali vizuri. Unaanza kujiregeza legeza. Si nimekuuliza jamani. Umeenda kuongea na Kazola. Amekubali kukurudisha kazini. Baba Chiku, unanidekea mimi au unakuwa na maana gani? Mbona unajiregeza legeza? Hapana. Sio kwamba nakudekea. Nimeongea naye. Lakini ameniambia mafumbo. Ila hayo mafumbo akiyafuatilia kiundani yana utata na ukakasi. Inaonekana ni ngumu sana mimi kupata kazi. Inaonekana kama bosi amenichoka. Japo hajaniambia moja kwa moja. Ila Mama Chiku, sio kwamba mimi ndo nikuwa sitaki kupata kazi. Inaonekana tu bosi Kazola yeye ndo ataka kunipa kazi tena. Amechoka kufanya kazi na mimi. Maana ameniambia vitu vya mzunguko. Hajanipa jibu la moja kwa moja. Ameanza kunipa mifano badala ya kuniambia ukweli. Ni hivyo. Nakuambia hivi leo nitakunyonga. Nitakunyonga nasema. Ole wako aseme. Anamaanisha kwamba hataki kufanya kazi na wewe. Ole wako nakuambia mzee Rabani. Lazima nikung'ing'inize nikiwa nimekunyonga mimi. Sitaki ujinga kabisa. Yaani mzee wa watu badala ufanye kazi. Unaanza kung'ang'ana mambo ya kipuuzi. Mambo ya watoto yanakuhusu nini wewe? Au unahisi huo mshahara unaopewaga huwa naula peke yangu? Si ni kwa ajili ya maendeleo ya familia? Mimi siwezi kukubali upuuzi kama huo. Ni bora tu nikupoteza nakwambia. Nakwambia hivyo, omba Mungu sana. Aseme amekubali tu kufanya kazi na wewe. Lakini endapo atasema eti hataki tena kufanya kazi na wewe, mzee Rabani, jiandae baba. Nakwambia jiandae. Mimi sitaki upuuzi kabisa. Sikukutuma mimi ufanye mambo ya kijinga kijinga. Hey, Mama Chiku, usifanye hivyo nakuomba. Hongera sana brother. Nakupongeza tena. Hongera. Hakika kila jambo zuri huja kwenye wakati mgumu sana. Unajua wakati unapokea taarifa hizi nakumbuka tulikuwa pamoja. Kila mmoja wetu alistaajabu na tulitoka kwa hofu sana. Lakini tumekuja kukutana na neno zuri zaidi. Hatukutegemea kitu kama hiki. Lakini brother Nshumili, niseme tu kwamba hauna haja ya kuendelea kuwa na hali hii. Inabidi ufurahie. Ikibidi ufanye sherehe ujue. Maana dunia leo kuna watu wanakaa zaidi ya miaka hata 20 hawajui kupata mtoto. Wanatumia mbinu nyingi sana. Lakini leo Mwenyezi Mungu kama kukutunuku kichanga hiki, manake tunamaanisha ujauzito ni dalili ya kupata mtoto tayari. Kwa hiyo brother, hongera sana na kupongeza wewe pamoja na shemeji. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ni kweli kabisa Azam. Mdogo wangu. Nina kila sifa za kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hakika sikutarajia hili jambo. Yapo nimekuwa nikiliomba miaka na miaka. Mwenyezi Mungu amemwa kunipa zawadi nzuri kupitia kwa mke wangu Enjo. Ama kweli Mwenyezi Mungu amtupi mja wake. Ukiangalia kuna majirani zetu wameangaika sana kwenye mahospitali mbalimbali wakitafuta watoto. Na wanawaza pengine wamerogwa. Lakini sisi Mwenyezi Mungu kama kutuheshimisha. Ama kweli nina kila sababu za kusema asante Mungu. Asante sana Mungu kwa zawadi kupitia kwa mke wangu. Nami najisikia furaha. Nina amani na furaha tele. Jamani, mbona mimi sielewi kinachoendelea hapa? Nashangaa watu tu wanakumbatiana, wanafurahi. Mbona mnanizunguka zunguka tu mimi hamtaki kuniambia ukweli? Kuna nini kinachoendelea?
Hawa nao hawataki kuniruhusu kwenda kumuona. Na mimi basi mniambie, unajua mimi siwaelewi elewe kabisa. Diana, naomba basi uniambie, kuna nini kinachoendelea kwa mwinga wangu? Mimi sielewi kabisa, siruhusiwi hata kwenda kumuona, sijui kwa nini. Alafu naona tu watu wanakumbatiana, yani mimi sielewi. Hebu naombeni jamani na mimi mniambie niweze kufahamu. Mwinga wangu anaendeleaje huko? Au kuna nini kinachofanyika huko kwa mwinga wangu niweze kujua na mimi? Mbona sielewi lakini? Diana, yani nakuuliza ndo kwanza unaanza kutabasamu. Au kuna kitu kibaya? Lakini kama ni kitu kibaya, kwa nini nyinyi mnatabasamu? Kwa nini watu wengine wana furaha? Ina maana ni mimi tu kweli? Niambie basi, ni kitu gani kinachoendelea? Niambie nijue, mbona mimi sielewi? Mama, wala hata usijali, ni jambo zuri kabisa. Sema ulikuwa na haraka, tukasema tukuache kwanza. Lakini mama, dada Angel, Mrs. Nshumile ni mjamzito mama. Ndiyo maana unaona hapa kila mtu ana furaha, kwa sababu mama tunatarajia kuwa na mgeni hivi karibuni. Mama yangu, kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa. Sema Angel alipata pressure ya mimba. Ndiyo maana mamangu, kwa hiyo usiwe na hofu, ni hivyo tu. Mashallah. Ni kweli hayo unayosema? Ndiyo, Angel ni mjamzito. Hongera kwake. Ndiyo maana ulikuwa unaona tunakumbatiana. Tunafurahi sana mama. Najua amekutuma kwamba uje niombe msamaha mimi. Lakini mwambie hivi, mjomba wako sio mshenzi kiasi hicho. Mwambie mimi sio mjinga kiasi hicho. Nimehangaika naye nikadhalilika, nikatekwa, nikataka kuuawa. Kisa yeye akamrudia huyo mwanamke. Ni mwanamke mbaya kuliko unavyofikiria. Na naamini kabisa hajamwacha salama. Hajamwacha salama. Najua uchumi wake utakuwa umeyumba. Najua afya yake itakuwa imeyumba. Hadi akili yake itakuwa imeyumba pia. Mwambie Zakayo, mjomba kakataa kukusamehe. Mwambie kwamba hiyo boshi na kunomba msamaha mimi alafu nenda kurudiana na huyo mchawi kwangu sio kitu. Nimeshajua naishi maisha yangu, sina haja kukutana na yeye tena. Nimeshasahau kwenye akili yangu kama kuna mpo wangu anaitwa Zakayo, sitaji hata kumsikia kabisa. Lakini mjomba, sisi bado ni vijana wadogo. Usiseme hivyo mjomba. Zakayo bado ni ndugu yako, ni mtoto wa dada yako. Tafadhali mjomba, usisema maneno hayo. Unamwambia kitu kibaya kwenye maisha yake. Nakuomba mjomba, usiseme hivyo tena. Msamehe, ni ndugu yangu, rafiki yangu. Lakini ni mwanao pia mjomba. Tafadhali mjomba, nakuomba, usiseme maneno hayo. Angejua hayo, asingeweza kunifanya kitu kibaya kama hicho. Nilimwambia waziwazi. Nikaangaika naye. Nikamwambia kabisa kwamba wewe ni mtoto wa pekee, lakini pia wewe ni mtoto uliotoka familia maskini. Kwa hii pesa uliyopata, tuelekeze kwenye maendeleo. Akasema hapana, nahitaji nioe. Akanibishia. Kwa hiyo sina haja kumzungumzia kwa sasa. Naomba ondoke. Sitaji kumsikia tena Zakayo kwangu. Mimi nilikuwa zangu njiani tembea. Nikashangaa nikavutwa mara ghafla kofi. Wakati nashangaa vipi huyu? Mbona hata salamu hakuna? Akaniongeza kofi lingine. Afande. Akaanza kunitukana. Akaanza kunizalilisha mbele za watu. Akaanza kunitishia maisha. Lazima nitakuwa, ananiambia. Nitakuwa mimi nasema. Lazima ufe wewe. Akaniongeza tena kibao kingine. Yaani afande, nimezalilishwa vya kutosha. Kanizalilisha sana mimi. Kanitukana matusi karibia yote, mengine hata siwezi kuelezea.
Lakini afande, nimezalilishwa sana mimi. Nimezalilishwa sana. Marati nyinyi ni maskini. Hamwezi mkatufanya chochote. Sisi ni matajiri. Lazima nikuue. Ananitishia maisha mbele za watu mimi. Afande, naomba unisaidie. Nisaidie sana afande. Kanizalilisha vya kutosha. Awali ya yote, naomba nikuambie, unajua ni ngumu sana mtu kukufanyia tukio aliyakuwa hakufahamu. Nahitaji nijue mtu huyu unafahamiana naye vipi? Yaani amekufanyia tukio hili hali ya kuwa akiwa anakufahamu na wewe mnafahamiana naye, au ni mtu tu amehumfahamu kwa lolote, au ni mtu mgeni kwako ndo mara kwanza unamuona? Hapana afande, sio kwamba ni mgeni. Anaitwa Chiku. Ni mtoto wa bosi. Alikuwa msaidizi kwenye ofisi moja hivi. Hata mimi nilikuwa nikifanya kazi kwenye ile ofisi kabla sijafukuzwa. Lakini nasikia hata yeye babake pia ameshafukuzwa kazi. Na ndio maana mtoto wake akaamua kunifuata na kunitishia maisha na kuanza kunizalilisha mbele za watu afande. Eti anasema mimi ndio chanzo. Hayo ndo alionigusia. Anasema mimi ndio chanzo cha babake kufukuzwa. Sasa mimi sielewi. Mimi chanzo kivipi hadi anizalishe mbele za watu na kwanza kunipiga tena njiani? Afande, anasema ataniua. Ataniua tu nimewaharibia maisha. Mimi sielewi chochote kile afande. Lakini sio kama ni mtu mgeni, namfahamu kabisa. Na mimi nilikuwa nikifanya kazi kwenye ile ofisi. Sawa, nimekuelewa. Swali jingine. Ni kweli kwamba amekufanyia tukio hili? Je, mliwahi kuwa na ugomvi hapo nyuma? Na hata kama mliwahi kuwa na ugomvi, ugomvi wenu ulisababishwa na nini? Maana najua kwamba sio bure bure, lazima kuna chanzo ambacho kimekufanya akutamke maneno kama hayo. Je, ulifanya tukio lolote lile la kusababisha pengine babake kufukuzishwa kazi? Labda anafanya kulipa kisasi kwako? Samani kwa maswali mengi, lakini ndio protokoli zetu maskari, lazima nikuulize vitu kama hivyo. Kwa hiyo usisi kama nakuchosha sana, lakini bila maswali hayo hatuwezi tukajua la kufanya. Ukishanijibu na tukajua pa kuanzia, ni rahisi zaidi na tutafanya vile sheria inavyotaka tufanye. Karibu kwa kujibu maswali. Naomba nijibu. Mlianzia wapi? Na ugomvi wenu, ugomvi huu ulisababishwa na nini hasa? Mliwahi kugombana huko nyuma au ndo mara ya kwanza mnaanza kugombana kwa sasa? Karibu. Nikijitafakari kwa sasa, naona kila kitu kwangu kinavuja. Naziona siku mbaya kwangu. Naona kufa kwa nyani. Kila kitu kinateleza. Miti yote inateleza. Kwa nini? Kwa nini kila kitu ni kwangu tu? Kwa nini mabaya yote yananiangukia mimi tu? Ina maana kweli wengine hawaoni jamani? Ina maana kila kitu ni mimi tu? Na ninachojiuliza, itakuwaje kama Zakayo akijua nimemwambukiza ukimwi mimi? Na shangazi yangu ameamua kunisaliti. Anaropoka tu bila hata kujali kuna majirani. Kwanza nahisi ile siku ananigombeza yule jirani, nahisi alisikia kabisa kuwa mimi na ukimwi. Lakini bora hata majirani wakijua na ukimwi. Zakayo akijua mimi ndio niliyempa ukimwi, ataniua mimi na mwisho wangu utakuwa umeishia hapo. Mungu nisaidie jamani, mimi nisaidie Mungu wangu jamani. Kwani ni vitu vibaya vyote vinakuja kwangu tu mimi? Itakuwaje? Na Zaka alivyo na asila yule jamani, na ninavyomjua sijui tu itakuwaje. Jamani, sikufikiria kama maisha yangu yatakuwa hivi. Mbona naona mwendelezo wa maisha yangu unavyokuwa mbaya? Naona kabisa jamani. Mungu, naomba unisaidie. Nisaidie Mungu wangu. Nisaidie mja wako. Mja wako nateseka. Naona kabisa mwisho wangu utakavyokuwa mbaya. Itakuwaje kama dunia itaamua kunigeukia mimi?
Jamani, mimi itakuwaje? Kweli nife najiona jamani. Mungu nisaidie, nisaidie Mungu wangu. Kwa hiyo Doris, hauniamini? Ndicho nachomaanisha. Kwa nini kila siku tunaongelea mambo yale yale? Unawezaje kwanza kufukua makaburi? Unawezaje kwanza kuongea vitu vya zamani kiasi hicho? Kumbe mimi sina haki ya kumsaidia marehemu Juliet? Sikuwa na haki. Nilikosea sana. Ndicho nachomaanisha. Ina maana kama nisingemsaidia mimi na kuwa karibu naye, nani ambaye angeweza kumsaidia? Hamna ndugu wa kiume. Baba yenu hakuwepo. Nilikuwa ni mimi tu kama mkulima wa familia niliyokuwa naangaliwa na jamii kwamba ninaweza kutoa msaada kwenu. Lakini pia hata mamako mzazi alinipendekeza mimi nifanye yote hayo. Leo unanituhumu kwamba kila ukikaa unaanza kuona dalili kwamba watu wanasema sana kuhusu mimi na Mariam Juliet. Ni kweli hicho unastahili kuniambia mimi? Au una sababu nyingine? Doris, niambie, ni lipi? Sio kwamba sikuamini mume wangu. Nilichokuwa nagusia tu kwamba watu wanaongea kila leo mume wangu kuhusu wewe na marehemu dada yangu. Kwa hiyo mume wangu, mimi nilichokuwa najaribu kuongea nilikuwa nataka tu nijue mume wangu. Hata hivyo unavyoniona, nimetoka kwenye ugomvi huo huo. Nimetoka kugombana na jirani mmoja. Mume wangu, mimi nilikuwa nataka nijue labda ulivyoachana na marehemu dadangu, labda mliendeleza tena uhusiano. Kwa nini watu waongee kila leo? Unajua mume wangu, lisemwa lolipo, kama halipo basi linakuja. Usinielewe vibaya, lakini mume wangu, nilikuwa najaribu tu kuuliza, maana maneno ya watu yananichanganya sana mimi. Doris, mke wangu, ngoja nikuambie kitu. Kama utaishi maisha ya kunasikiliza maneno ya watu wanasema nini, elewa kwamba hatutofika popote. Tambua kabisa wazi, kama mama tuishi pamoja, basi usiyafuate maneno ya watu. Tuangalie lengo letu ni lipi. Tulikuwa tuna haki zote, sio mimi tu wala wewe au mama au mtu yote yule akumsaidia marehemu Juliet wakati wa matatizo yake ya ugonjwa. Kwa hiyo amini kabisa kwamba wewe na Juliet ni ndugu, na niko tayari kumsaidia ndugu yoyote yule anayekuhusu wewe, na wewe una wajibu wa kumsaidia ndugu yoyote yule anayenihusu mimi. Elewa kwamba watu siku zote wapenda kutuona tukiwa pamoja. Tupendane, punguza mambo ya watu, tufanye yetu. Ya watu utakuchosha, yatakufanya usifike unakoenda. Na kuomba achane nayo ili tuweze kuishi kwa amani na upendo. Umenielewa? Ndiyo mume wangu, nimekuelewa. Nimekuelewa sana. Na nitafanya kila kitu ulichoniambia kwa ajili ya penzi letu. Kwani nakupenda sana mume wangu. Ndiyo Zakayo. Lakini bila shaka kuna kitu ulichowaza mpaka sasa. Naamini ni kitu kibaya. Awali ya yote nakupa pole kwa kilichokukuta. Ila ningependa nikajua wewe umewaza kitu gani? Na unahisi kwamba jambo gani ukilifanya moyo wako utapata utulivu? Bila shaka wewe ni mtu wa kazi, na kuelewa sana. Kuna jambo uko nalo. Haya, niambie, ni kitu gani umekiweza kukifanya juu ya hili tatizo lililokukuta? Nashindwa hata nikwambie nini. Lakini niko njia panda. Nilikuwa nawaza niwe mshumaa. Namaanisha kwamba nataka nife kishujaa pia. Kama nitabainika kweli nimeathirika, basi nataka nifanye jambo moja ambalo jamii itashangaa, lakini sintoshuhudia mshangao wa jamii itakokwenda nizunguka. Nawaza niende nikafanya kitu kibaya sana kwa huyu mwanamke. Nawaza kwamba nitajitolea kama mshumaa. Yaani namaanisha kwamba nitamuua na mimi nitajiua pia. Sina chaguo. Nitaficha wapi aibu hii? Nimeshauriwa na watu wengi sana juu ya Ana, lakini nikawapuuzia.
hao ndo takoto wakinishambulia kwa maneno. Ndiyo hofu yangu hiyo. What? Utakuwa umefanya ujinga gani huo? Yani, ujitolea kujiua kisa mwanamke? Yani, ujiue? Umue, alafu nae ujitoe uhai? Unamaanisha nini? Furaha yako ni nini? Unataka ufe? Ndiyo rafiki yangu. Nawaza kwamba pengine hii inawezekana dawa kwangu. Unajua kwamba mama yangu mzazi amepoteza uhai wake kwa kukosa huduma bora. Na sio kwamba pesa sikuwa nayo. Pesa nilikuwa nayo. Lakini nilikuwa nimetekwa kiakili na Ana. Ana alikuwa kama amenilisha madawa. Siamini wala sisikii. Mama yangu alikuwa anahitaji pesa. Lakini pesa mimi nikaziona kwamba nikimpa mama nitakosa pesa za kustarehe na Ana wangu. Naona kama Ana amesababisha kila kitu kibaya kwenye maisha yangu. Nasubiri tu nikapime nithibitishe. Endapo nikakuta na maambukizi ya virusi vya ukimwi, sina chaguo zaidi ya kumuua na mimi nijiue tu. Ndicho nilichokipendekeza kwenye moyo wangu. Hakuna jambo jingine. Karibu sana Bwana James. Karibu na ujisikie upo nyumbani. Asante sana Sofia. Bila shaka uko tayari kwa kukuuliza maswali na najua umejipanga. Si ndio hivyo James? Ndio niko tayari.